kitendo cha kushuka, kuloki gari. Nimetembea kama hatua 3. Akatoka kunguru. Akatua kichwani, akanidonyoa kabisa azifu nina mzoga upo kichwani kwangu. Kunguru. Yeah, kunguru kabisa. Kunguru akatua kichwani akanidonyoa. Mpaka nikapata taharuki, yani nikatamani yani kwanza nikawa nakimbia. Nikatamani hata nirudi ndikotoka. Kile kitendo cha kuwa nakimbia ndo kunguru ule yani katua kanidonyoa mara 3 nini? Sasa nakimbia na ule kunguru anaondoka, anakimbia, anaruka na mimi ndo naendelea kukimbia, yani kama nimekuwa na hali sintofahamu kabisa. Kinanikuta nini? Kweli pressure ilishuka sana. Kwa walikuwa pale wananitizama, kwanza aliniambia dada hebu kaa chini kwanza. Nikakaa chini. Pole. Hii manake nini? Yani dada unatembea aliyakuwa umekufa. Wakawa wamezidi kunitisha. Yani nimepata kama uoga. Nikabidi nichukue simu kwa haraka nimpigie mume wangu. Nikamuelezea kilichomtokea. Naam, Morigani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Niseme asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe nikwambie tu ya kwamba unapitwa na vitu vingi sana. Nyundo TV ndio sehemu ambapo unapata exclusive za moto miongoni mwa YouTube channel ambazo kwa sasa zinafanya vizuri. Najiliki kusema Nyundo TV. Nikwambie tu bonyeza maandishi mekundu ambayo imeandikwa neno subscribe. Kufanya hivyo maana yake ndio utakuwa umejiunga kuwa mwana familia na utakuwa unapata habari zetu moja kwa moja mara tu tunapokuwa tumeziposti. Na nikukumbushe tu ya kwamba moja kati ya tukio ambalo limeibua hisia za watu wengi sana ni tukio ambalo linawahusu maharusi kushindwa kuhudhuria ama kushindwa kufika ukumbini, sehemu ambapo watu walikusanyika kwa ajili ya kuweza kusherehekea ile ndoa, naweza nikasema hivyo. Moja kati ya tukio ambalo limeibua hisia za watu wengi, moja kati ya tukio ambalo limeweza kupostiwa na mitandao mengi ni tukio hili. Ni takriban siku 4 zimeshatimu tangu tukio hilo litokee, na Nyundo TV tuliweza kufanya jitihada za dhati kabisa kwa ajili ya kuweza kuwatafuta maharusi. Na kabla ya pale ukumbini tuliweza kumzungumza na mama yake ambaye alijitambulisha kama mama mdogo. Tukaweza kumzungumza na mtu ambaye alikuwa amekodiwa kwa ajili ya kufanya masuala ya kamera, video kwa maana hiyo. Baadaye tukaweza kuzungumza na ndugu wengine, lakini jitihada za dhati kabisa tumezifanya kuweza kuwatafuta maharusi wenyewe, kumtafuta mume na kumtafuta mke, kwa maana kwamba kumtafuta mwanaume na kumtafuta mwanamke wazungumze, walau iwe tiba kwa wale ambao walikuwepo ukumbini pale na kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia ndoa hii wafahamu kipi ambacho kimepelekea kutofika wao ukumbini. Na nikukumbushe tu ya kwamba takriban sherehe ya 4 kushindikana kwenye maisha yao. Tumempata bi harusi ambaye tunazungumza naye atuambie vile ambavyo yeye binafsi ameguswa kushindikana kwa shughuli zao zote hizi. Dadangu, nikupe pole kwanza kwa hali ambayo nimekuta nayo na nikusalimie habari. Salama. Sawa, labda kwa ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza wanatamani wafahamu wanamwangalia nani? Kwa majina naitwa Mwanahamisi Msofebeda. Mwanahamisi, kwa hakika wewe ndiye bi harusi ambaye tulitarajia tukuone pale ukumbini siku 4 zilizopita. Kwa bahati mbaya ukuweza kutokea. Maswali yamekuwa ni mengi kwenye vichwa vya watu, wanatamani wafahamu kipi ambacho kimepelekea ninyi kukosa kutokea ukumbini pale. Lakini nikienda mbali zaidi inasemekana ni shughuli ya 4 kufeli kwa upande wenu. Natamani nifahamu walau historia fupi, ilikuwaje shughuli ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka hii huwa ya 4 kufeli? Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu naamini kila kinachotokea katika maisha yetu ama kila mtihani unaotukuta basi Mwenyezi Mungu na kadari zake yeye ndo aliamua. Ama yeye ndo aliruhusu. Ni kweli hii ni sherehe ya 4. Pesa zinateketea, watu wanapoteza muda. Pole sana.
kwanza kabisa sherehe ilikuwa tangu mwezi wa 12 tarehe 21. Maana mwaka jana. Mwaka jana. Kwa shughuli ya kwanza hiyo. Ndio. Bahati mbaya sana gari ya bwana harusi ambayo ilikuwa ina baadhi ya marafiki pamoja na ndugu aina ya Alphard ikapata ajali wakati wanakuja. Balaa likaanzia hapo. Bahati mbaya sana mmoja alifariki na wengine wakawa wamevunjika miguu, ligongana na gari kubwa ya soda. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya. Ambaye alifariki ni nani sasa kwenye hiyo ajali? Alifariki ndugu. Ndugu kabisa alifariki. Kwa hiyo kama familia tukasema tuwezi kuendelea. Tuna furaha gani aliyakuwa kuna majonzi ndani yake. Tunapofikiria sasa jioni tutakwenda kufanya kitu fulani, jioni inabidi tuweke matanga kwa ajili ya kulala tuje kuzika kesho. Na huko wengine wanaugulia. Kwa hiyo hakuna furaha, hakuna sherehe tena. Tukaisimamisha pale. Kiangalia tulishaingiza pesa sehemu tofauti tofauti. Ile ya kwanza iligharimu kwa makadirio kama kiasi gani cha pesa? Ile ya kwanza ambayo imeshindikana sasa. Ya kwanza kabisa ilikuwa ni pesa takriban milioni 17. Kama 17 16. Inacheza hapo. Zote ziliteketea kwa maana shughuli haikufanyika. Kwa sababu hatukuwa na sehemu yote ambayo tunadaiwa. Ndio ilikuwa siku ya tukio. Ilikuwa ni siku ya tukio. Tulikuwa tunaenda kumaliza. Basi na ukiangalia ni ndoa yangu ya kwanza. Ni mtoto pekee kwetu. Kwa hiyo hata mzazi wangu alikuwa ni siku yake naye ya kusema sasa nimekamdisha mwanangu, nishamwozesha, nifanyaje. Ni sherehe ambayo kila mtu alikuwa akisubiri kwa hamu sana. Kwa ilikuwa ni ya kipekee niseme, ndio maana ilitugharimu sana. Ile ni sherehe ya kwanza. Ya pili nayo ikayeyuka kwa mazingira gani hasa? Ya pili mimi nilipata ajali. Nilikuwa naendesha naelekea Bagamoyo. Lakini tulikuwa tupo na familia. Yaani mimi, mume wangu na watoto. Shemeji yangu na mdogo wangu. Na njiani tukakuta watu ambao walikuwa wakienda njia hiyo. Kwa hiyo tukawapa lift pia. Na mimi ndo nilikuwa nikiendesha ile gari. Kwa bahati mbaya kuna pikipiki ilikuwa ikitokea katika mwinuko juu inakuja chini na imerenki kwenye sehemu yangu ile inayopita. Sasa kwa hofu nikajua kabisa ile pikipiki inakuja moja kwa moja kwenye kioo. Ngoja niweke gari pembeni nimkwepe. Kushoto kwangu kuna paso ilikuwa iko speed inajaribu kuni overtake. Manake alikuwa anielewi kwa mbele alikuwa haoni kinachoendelea. Kwa katika kupeleka gari kumkwepa pikipiki mimi nikaingiza gari kwenye kingo za mtaro, nikaingiza gari mpaka kwenye mtaro. Nikabend kule. Ilikuwa ajali mbaya sana. Na kwenye ajali ile athari ilikuwa hasa kwenye wote ambao mlikuwa kwenye ile gari? Mimi niliumia ndani kwa ndani. Maana nilijuaje kama nimeumia ndani kwa ndani? Maumivu nilikuwa nayasikia. Na vile nilikuwa nikivilia damu kwenye kila sehemu ambayo mfano ile steering ilinibana sana kwenye kifua. Mpaka najinasua, natoka pale, nafungua mlango. Nafungua tu mlango nikadondoka moja kwa moja kwenye mtaro kwa sababu gari ilikuwa imelalia upande ule mbovu. Watoto wako ndani wanapiga kelele, baba yao akajitahidi kutoka aje kufungua sasa mlango. Uzuri kioo hakikushuka kwa sababu airbags za gari zilifunguka. Ikawa imezuia. Lakini kujiinua kutoka mtaroni kuja tena juu kusikia mtoto wangu anapiga kelele mama anakufa. Na wale watu wengine ambao tuliwapa lift njiani, damu zilikuwa zinatoka puani, wengine miguuni. Watu waliumia. Watu waliumia sana. Kwenye shughuli ya kwanza mlipanga ni mwezi wa 12. Ya pili mwezi wa pili. Sawa.
Hiyo ndio hiyo shule ya pili ilivyodeyuka sasa hivi. Mipango? Wiki moja kabla kwenda Bagamoyo kwa sababu kuna maeneo tulikuwa tunaenda kutizama kama familia. Na watoto siku hiyo alitungangania sana. Kwa sababu bakini nyumbani, hakuna mtoto alobaki. Sema kama mnaenda Bagamoyo na sisi tunaenda. Wakaangania kwa tukatoka nao ile alfajiri. Ndio ikatukuta hiyo. Maandalizi yalikuwaje kwenye shughuli ya pili mara baada ile ya kwanza kuteketeza pesa zaidi ya milioni 17 kama walivyosema? Ya pili ilikuwaje? Kuna gharama yote mlitia tena pesa zingine ama kuna vitu ambavyo mlishalipia kwenye shughuli ya kwanza mkahamishia kwenye shughuli ya pili? Kwa asilimia kubwa sana kila ambaye anajua changamoto iliyotukuta mwanzo walipokea kwa huzuni sana. Kwa hiyo vitu vingi sana tulikuwa ni maelewano kuongeza pesa kidogo sana. Kidogo sana yani. Labda kwenye vyakula tu kwa sababu vilikuwa vimeharibika. Kwa hiyo lazima pale tupike upya. Kwa hiyo gharama haikuwa kufikia kama ile milioni 17 kule. Haikufika kabisa kwa sababu kila mtu alisema si tutafanya tu kwa sababu tulishachukua pesa kule. Tutafanya tu. Sawa, na ya tatu tulikaa distance ya time gani hapa mpaka kwenda kupanga ya tatu? Tuliacha Ramadhani ipite. Kwa sababu tukasema tuangalie sasa kule kwenye ukumbi tarehe kama tarehe zina ile tunazotaka. Zina nafasi au hazina. Tukaambiwa mwezi wa 3 lakini sisi Waislamu tukasema mwezi wa 3 Ramadhani hatuwezi. Tutafanya mwezi wa 4. Tukapata kweli tarehe 12 mwezi wa 4. Ambao ni mwaka huu. Yes. Lakini bahati mbaya kufika tarehe 10 shangazi yangu mkubwa akafariki, ikabidi tarehe 11 tusafirishe. Tukasafirisha msiba. Tukaja kurudi tarehe 14. Ambao mmekwenda wapi? Tulienda kuzika Ifakara. Morogoro. Kwa hiyo ikabidi kama familia tusizi kwanza. Tukavuta kama wiki 2 mbele mpaka tarehe 25 sasa. Kwa hiyo pale sasa kwenye plana tarehe 25 mwenye ukumbi alituambia sasa jamani fikirieni mara 2. Nimesha gairi shughuli si chini ya mara 3. Imetugharimu sana, nakosa pesa. Hata maandalizi tufikirieni. Inabidi sasa tulipie upya. Kwa maana yule mwenye ukumbi alikuwa analalamika. Analalamika sana. Ametufanyia utu mara kwanza, ya pili, ya 3. Wala ya 4 sasa. Na sisi ukumbi tulikuwa tunautaka ni ule kutokana na idadi ya watu na ule ukumbi unakaa kwa muda mrefu. Mandhari yake kwa tukaona sawa tukalipa upya. Ambapo mtalipa upya mnapangana mara baada ya kushindikana ya 3 mnaingia kwenye shughuli ya 4 sasa. Sawa, natamani sasa nifahamu umekuwa ni mtu ambaye unazungumza kila kitu direct, ilikuwa hivi ilikuwa vile. Kamati kwenye hii ya 4 ambapo tunakwenda sasa. Ulikuwa unatumia wanakamati hawa ambao umetoka nao kuanzia shughuli ya kwanza ama ulikuwa unabadilisha tofauti? Hii shughuli ya 4 ilibidi nisimame na mume wangu kwa sababu watu walituchangia mara kwanza. Japo si kwa 100% lakini walijitoa chochote walichotugaia kwetu tunashukuru. Lakini kwa kiasi 50% ilitoka kwetu sisi wenyewe na tuseme 30% kwa wazazi na 20% michango ya watu nje. Kwa hiyo tuliona mara kwanza imeenda, mara pili imeenda, na mimi nakuwa na hamu na shauku nipate kumbukumbu. Sijawahi kuolewa, ndo ndoa yangu, nifanye basi nione na mimi niliolewa, nifanya hivi nifanya hivi. Kwa hiyo hata hii mara 4 nikasema sasa tutapambana mimi na mwenzangu. Inaja kamati. Hainaja kamati. Ila tulichoomba tu watu ambao walikuwa wameshakata sare na nini, tuliomba sana zile sare zao wazihifadhi. Tukitoa tarehe basi watavaa. Tusiwaingize kwenye gharama nyingine. Ndio ilikuwa.
ilikuwa. Sijataka moja kwa moja niingie kwenye hii shughuli ya 4, lakini natamani nikuulize kitu. Palikuwa na watu ambao walikuwa wanachanga kipindi chote hiki, kuanzia shughuli ya kwanza kushindikana, ya pili kushindikana na tatu kushindikana, kwenda ya 4, kuna watu ambao walikuwa wana michango ambao mmewachangisha? Sisi tulichangiwa shughuli ya kwanza tu. Na kwa kumbukumbu zangu, kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilikuwaga nahusika na masuala ya fedha. Kwa hiyo hata ile mara ya kwanza tulichangiwa almost milioni 2.8 hivi. Kwa hiyo alobaki yote ilikuwa ikitoka kwa familia na yani wazazi, ya maana mama yangu, mama zangu wadogo, yani familia yangu. Kwa kumbukumbu zangu, niliamka asubuhi nikijiandaa tu kwa ajili ya kusogea sehemu zile ambazo za karibu. Nilikuwa naenda kwa mpambaji. Nimewasha gari kama kawaida, nikawa naondoka zangu. Nifika sehemu ambayo sasa kutokana na mvua niweke gari pembeni ili niweze kwenda kwa mtu wangu wa makeup pamoja na dressing, nguo. Kitendo cha kushuka, kuloki gari, nimetembea kama hatua 3. Akatoka kunguru, akatua kichwani, akanidonyoa kabisa as if nina mzoga upo kichwani kwangu. Kunguru. Yeah, kunguru kabisa. Kunguru akatua kichwani, akanidonyoa. Mpaka nikapata taharuki, yani nikatamani yani kwanza nikawa nakimbia. Nikatamani hata nirudi ndikotoka. Kitendo cha kuwa nakimbia ndo kunguru ule yani katua, kanidonyoa mara 3 nini? Sasa nakimbia na ule kunguru anaondoka, anakimbia, anaruka na mimi ndo naendelea kukimbia, yani kama nimekuwa na hali sintofahamu kabisa. Kinanikuta nini? Kweli pressure ilishuka sana. Kwa walikuwa pale wananitizama, kwanza aliniambia, dada hebu kaa chini kwanza. Nikakaa chini. Pole. Hii manake nini? Yani dada unatembea aliyakuwa umekufa. Wakawa wamezidi kunitisha. Yani nimepata kama uoga. Nikabidi nichukue simu kwa haraka nimpigie mume wangu. Nikamuelezea kilichomtokea. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia sehemu niliyokuepo. Nimepumzika kwanza kabla ya kutoka. Wakati huo na mimi na nitoke nikufuate ulipo. Na wakati natoka niliaga familia kwamba mimi natoka, natangulia sehemu fulani. Na kila tulizungumza tu naambia niko vizuri, ndo nakaribia kwa mtu wangu wa makeup. Kwa hiyo niliwaambia nitaanzia safari huko. Muda ukifika wanisogelee nilipo, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi na sikutaka kuchelewa sana. Kwa hiyo ilipotokea huko kufanya hivyo, na nilipokuwa nimekaa pale nilikaa almost hata lisaa linafika. Nikainuka, ikabidi nimpigie yule mtu wangu wa makeup, nikamwambia naomba uje unifuate, au kama kuna pikipiki basi mpigie aje nichukue hapa nilipo. Kweli akaja kunifuata, tukaenda mpaka nyumbani kwao. Sio twende saluni tena, twende nyumbani kwao. Fika kwao, kadri muda unavyozidi kwenda kichwa changu kilikuwa kinaniuma sana kupita maelezo. Kanitengenezea basi tukuandalie chai. Wameleta pale kwa sababu kwa asubuhi chai haipiti. Basi labda hii pressure moja tukuletee Pepsi. Pepsi imekuja, Pepsi haipiti. Yani hata hamu ya kula kunywa sina. Ila kichwa kilikuwa kiniuma vibaya sana, maelezo sina. Vibaya sana. Kichwa chote na mwaga maji kichwani, kichwa kinaniuma sana. Baadaye mamake ikabidi apike sasa kitu laini. Sasa kuja nikupikie,
Mishi acha nikupikie kitu laini, labda utakula, acha uoga au pumzika, lala. Nikamwambia mama, natamani nilale, lakini usingizi hauji. Naumwa kichwa cha ajabu sana. Kama sijui ni nini. Mama kaingia jikoni, wakati huo niko huku naendelea kuwasiliana na mume wangu. Niambia sasa nifuate nilipo. Naona kabisa hali yangu sielewi. Toka hapo mume wangu mpaka anakuja kufika mume wangu, mimi hali yangu sio rafiki tena. Kwa sababu nilikuwa najisikia tena kama mtu ambaye nabanwa mbavu kupitiliza. Kutoka hapo tena sikumbuki nini kiliendelea. Sikumbuki tena nini kiliendelea. Wakati huo ni majira saa ngapi? Na shughuli mdau nilikuwa hiyo siku nilikuwa siku ya shughuli. Kwa maana kwamba swali langu kwamba kuna mtu ambaye si niwekeje, ukumbi, watu wa mapambo, watu wa muziki, ulishalipana nao kila kitu ama maana ndio siku ya mwisho kabisa tukio hiyo? Nilimalizana nao kila kitu, hakuna anayedai. Uzuri nilimaliza kila kitu na usiku mmoja kabla ya shughuli. Yaani shughuli ilikuwa Ijumaa, mimi Alhamisi nilikuwa na watu wao. Nikiwaambia jamani tutakutana kesho. Nakumbuka nilikaa nao mpaka kwenye saa 5 usiku. Mimi na mume wangu na wao, kwa sababu hii hela mara 4 ilitoka mfukoni mwetu direct. Sababu kila kitu ibidi tu. Mpambo alikuwa yupo, kabidi tumtafute mwingine. Ukumbi kama ninavyokuambia tumelipa upya, vyakula tumepika upya kama mlivyoona. Vinywaji, kila kitu kwa kweli. Usafirishaji wa wazazi wetu, sisi wenyewe, gharamia ile maspecial haya manini, kila kitu ilikuwa ni sisi wenyewe. Poleni sana. Asante. Baada ya pale hujafahamu chochote kinachoendelea? Kumbukumbu zangu saa 4 ndo nilikuwa nimeingia pale nyumbani kwa yule mtu wangu wa makeup artist yule. Ni asubuhi siku ya shughuli. Yaani baada ile tukio la kunguru, kwa sababu kwangu litoka asubuhi. Kwa mpaka by saa 4 kunguru kunidonyoa mpaka nafika kwao ni saa 4. Ama na kwangu nilitoka mapema. Ndugu zangu walikuwa wengi washakuja nyumbani kwangu, maana ndio sherehe ilipo, mlengo ndipo alipo. Kwa nikamwambia nijiandaeni, mimi naendesha mara moja nasogea karibu na eneo la tukio. Hata gari range ambayo litakiwa je nifuate. Ilikuwa itakiwa nifuate kule salon niende nayo sasa ukumbini. Na range ambayo mlikuwa mmeiandaa? Yes, na tulimlipa na iliandikwa kabisa Mish's Night. Haikubeba chochote, labda upepo. Haikubeba chochote mpaka saa 6 usiku ikabidi sasa harusi aondoke. Tulizungumza na mamako ambaye alijitambulisha kama mamako mdogo. Anasema alikuwa anakupigia simu lakini hakupati. Kuna mtu ambaye alizima simu yako ama ilikuwaje? Maana taharuki ilikuwa ni kubwa mara baada wewe kupoteza fahamu, kujua nini kinaendelea. Watu wako wanakutafuta au maharusi haonekani ukumbini. Stories zikawa nyingi. Uliambiwa lakini kwamba kuna mtu alikuwa waamini kwamba watu wanakutafuta. Niliambiwa ule mwanzoni kabisa alikuwa na simu za mama na mara mwisho nimwambia mimi niko sawa kutokana na ile pressure na kila kitu. Lakini niliona mume wangu kwanza nimfahamishe ili yeye atafute namna ya kuambia wao, kwa sababu mimi ndo limenikuta tukio huko nilipo. Pengine nilikuwa nipo kwenye paniki, pengine wasingenielewa, pengine ungechanganyikiwa zaidi. Kwa hiyo kwanza kabisa mume wangu. Kwa hiyo baadaye hali ilipokuwa mbaya, yule mtu wangu wa mapambo akawa anawasiliana na mume wangu kwa simu yake. Ikabidi simu yangu sasa ilizimika chaji, kwa sababu nakumbuka nilitembea na chaji siku ile. Kwa hiyo ilizima chaji na kukuwa na mtu yote kusema angeiwasha and then aitoe password ya simu yangu iwe wani. Kwa uzuri yule alikuwa akiwasiliana na mume wangu sababu ni mtu wetu wa karibu pia. Namba yake alikuwa nayo, akawa anaendelea kuongea mpaka mume wangu alipokuja kufika. Ila mume wangu alifika wakati ambao mimi tayari sijitambui.
Wakati umeshapata fahamu, zamani fahamu lini? Ni siku 4 sasa zimeshatimu tangu tukio lilitokea. Siku ambayo ulipata fahamu, ilikuwaje ama ulijionaje ama ulijisikiaje? Kwa maana kwamba hali yako kimwili na yote ambayo alikwambia chochote kuhusiana na tukio, alikwambia nini? Ulikuwa usiku mkubwa sana. Siku lakini ni usiku mkubwa sana. Siku ya pili. Siku ya pili. Fahamu ulizipata siku ya pili? Siku ya pili, ila ni usiku. Hapo ndipo watu walipokuwa wananiita jina langu, naitika. Unajisikiaje? Mwingine akiniuliza, unaniona mimi? Mimi nani? Yaani kama yule mtu ambaye nilikuwa siwatambui niseme. Lakini mwili wangu ulikuwa ni wenye maumivu sana. Na mpaka ninavyosema na kitu nakisikia tumboni kinatembea, kinakuja mpaka mnaambia nataka kama kutapika. Natapika mpaka mwisho, lakini kile kitu hakitoki. Na kihisi kabisa chini kunitembea na kurudi. Natamani nikuulize kitu ila sidhani kama utakuwa ni mtu sahihi. Kuvunjika shughuli ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4 na mazingira haya ya kunguru kuja kudonoa kufanyaje, picha gani ambayo inakuja kichwani hapa? Sio ni yekeje? Picha inanijia kichwani mwangu, naweza nikasema niko kwenye both sides. Upande wa kusema hii ni karma ya Mwenyezi Mungu, na upande wa kusema basi kama ni binadamu ameweza. Kwa sababu kwa sisi wenye imani za Kiislamu hatutaki kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini nafika wakati tunasema astaghfirullah. Lakini kwa hapa naona mitihani mimi imenizidi. Inna Allah masabirina. Lakini mimi nimesubiri sana. Kama ujira wangu huu unaotokea katika maisha yangu unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi alhamdulillah Rabbil Alamin. Ila kama ujira huu unatokana na mja aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, basi inshallah, sababu hafi mja bila malipo kwa amali zake. Aisa tukasema hivyo. Kuna kuga na ile hali ya watu kukinga shughuli. Kama wewe ni mtu ambaye Muislamu, kuna madua ambayo unakuwa unasoma kwa ajili ya kupata baraka za Mungu siku chache kabla shughuli, na wengine kila mtu na imani yake vile ambavyo wanafanya. Wengi wenda kujiuliza hii shughuli mbona imekuwa nyepesi? Kama ni kweli vile ambavyo unasema huenda kawa ni mkono wa mtu, anawezaje mtu kuingia hujaweka mazingira ya madua, Mungu jalia shughuli yetu itimie, kufanya kwa kitu kule kuifunga? Kwa imani yangu mimi nilisoma dua, nimeita mashehe nyumbani, dua nimesoma tena zenye kuendana na mantiki fulani nimefanya. Labda tuseme mambo kuzidiana au uwezo kuzidiana. Kama vyeo, pengine aliyenifanyia mimi ana cheo kikubwa kuliko aliyesoma dua ile. Lakini kiimani, kwa upeo wangu nilojaliwa na Mwenyezi Mungu huu mdogo, nimesoma kwa maana mimi nilikuwa nikitafuta khairi na si shari. Sawa, shughuli ya kwanza imevunjika, ya pili imevunjika, ya tatu, ya 4 mna mpango, na mara baada ya hali yako sasa kutengemaa kwa sawa, umekaa umezungumza na mumeo, kuna maandalizi yote ambayo mnasema
bado mtafanya shughuli nyingine ya 5 ama tunishia hapa ama tunaiwekaje? Nimekuwa muoga sana. Nimekuwa muoga sana mpaka imefikia wakati nasema pengine shughuli nataka roho yangu. Pengine nikifanya ndio itakuwa mauti yangu. Nimekuwa na hofu kwamba nikiifanya sherehe nyingine basi ndio siku ya msiba wangu. Nimekuwa muoga sana. Sijui kwa kweli. Sijui. Basi mimi nakuomba nikuache upumzike kutokana na hali yako, labda kama kuna kitu ambacho ungetamani nizungumze ambacho sijakuuliza unaweza kuzungumza. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ananipambania mpaka hapa nilipofikia. Lakini vile vile nawashukuru sana familia yangu, wazazi wangu bara na pwani, ndugu zangu, wale wenye kuguswa na mimi. Nawashukuru sana. Majamaa na marafiki, asanteni kwa sababu mmejitoa kuanzia tukio la kwanza mpaka hili la 4. Na wengi mnajua history ilivyo. Nawashukuru kwa muda, nawashukuru kwa mali, nawashukuru kwa kila kitu mlivyovifanya, mlivyovitoa ili kukamilisha haya. Lakini vile vile kuna maneno yalikuwa yakisemekanika sana, kama vile shughuli ya kwanza wengine wanakuambia wameshindwa kufanya kwa sababu hawakuwa na pesa. Wengine shughuli imefika, walipogundua sawa tuna matatizo, wengine wakawa wanasema isipofanyika sisi tunataka turudishiwe michango yetu. Ilikuwa ngumu kurudisha mchango wa mtu kwa sababu ushalipa watu pesa. Ndio maana tulikuwa tunatamani tumalize tu, ili kila aliyechanga hela yake aone imeenda sehemu fulani na imekuwa kile ulichokichangia. Kwa hiyo nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa sababu tumejitahidi, tumefanya, japo hatukuhudhuria kutokana na matatizo. Lakini nisiahidi kwamba tutafanya shughuli nyingine. Kama binadamu nadhani utatuelewa kwamba hatutoweza kushiriki shughuli nyingine. Tumekuwa woga sana. Hapo panatosha. Bwana, ni mazungumzo na bi harusi. Kama unakuwa wewe ni mfuatiliaji wa video ambazo tunakuwa tunaziposti kila siku kwenye YouTube channel ya Nyundo TV, utakubaliana na mimi kwamba palikuwa na tukio ambalo linahusisha maharusi kutokuhudhuria ukumbini, shughuli ambayo sherehe ambayo iligharimu zaidi ya milioni 20. Tulizungumza na mamake bi harusi, kwa maana kama mama mdogo, tukazungumza na mwanadada ambaye alikuwa mahususi kwa ajili ya swala zima la video production, tukazungumza na jirani, na kwa muda huu tumezungumza na bi harusi kama vile ambavyo mmeweza kumsikia, na amekiri kuzungumza kile ambacho kilipelekea wao wasifike ukumbini pale. Tunamtafuta babu harusi atuambie muda ambao mkewe alikuwa kumbukumbu imepotea ilikuwaje. Na tusikilize na mwenyewe kama alizungumza bi harusi yanaendana na yale ambayo babu harusi anataka kutuambia. Simu zilikuwa zinapigwa, apokei, yapatikani hivyo. Kwa hiyo tutatafuta jitihada za dhati kabisa hivi punde kwenda kuzungumza na babu harusi, na kuna mtu mwingine anazungumza naye tutaje kuona hapa kwa YouTube channel Nyundo TV. Mimi nikwambie tu kwa hayo yote ambayo bi harusi amezungumza, usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo kwenye comment section. Tuambie kile ambacho unahisi itakuwa kinahusiana na hii story, tuambie kile ambacho unahisi kitakuwa kinatokana na hiki ambacho bi harusi amekizungumza. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.